Ndugu yangu, kama hujaambiwa, hauna mwelekeo kabisa, na kwa hivi sasa hakuna naye kutafuta katika taifa letu, hakuna naye taka kusema kuja tuungane. Watu wa Kenya wameshuhudia ukiita national delegates wako mara nne, jana ilikuwa ni mara ya tano, wakikwambia wewe ni presidential candidate, wewe ni mkombezi wa urais, na tena wamekupatia mamlaka ya kuenda kutafuta uhusiano na vyama vingine. Na mpaka leo, baada ya kusaiishwa kwa hiyo mara tano, uonekani kupata mchumba ambaye mnaweza kuzungumza naye. Unapiga nduru peke yake, peke yako, unaimba peke yako, unacheza peke yako, unaenda kulala peke yako. Mimi naweza kukuambia, maana ulifikiri wakati nilikuwa nakusaidia kupata miungano ya kisiasa ilikuwa ni jambo rahisi. Jaribu safari hii ndio utajua joto iko wapi, na utalitoa kwa safari hii. Kwa hivyo tuache sisi, wacha kutuita majina, wacha kuita muungano wetu majina, wacha kusema umechakua na unajua ni nani uweze kufanya kazi naye. Hakuna mtu anakutaka. Ungelikuwa ni mtu mwenye thamani, ungekuwa umeitwa zamani. Fikiria sisi kama sisi hatujatuma hata mzee wa kuku kuja kuzungumza nawe na kukuuliza kama unaweza kuungana nasi.